guys. Thank you for your subscription. May God bless you. Let's go, let's go, let's go. We are targeting for 100 subscriptions. Please tag a friend, subscribe to my channel. I love you, I love you, I love you. I pray for you that God will also lift you. Please subscribe to my channel as we go. Tunapoendelea polepole kujifunza na kujifunza jambo moja mbili tatu. Tuko kwa mafunzo, unanifunza, tunafunzana, tunafunza watu wengine. So please welcome to my channel. So leo, today we're going to talk about life mystery. Tuna kujifunza mbinu chache tu jinsi ya kuweza kuboresha nini maisha. Unajua kwa saa hizi lazima tujifunze jinsi ya kuboresha maisha ili tuache kuishi maisha ya guest work. Tuache kuishi maisha sio ya kuamka tu asubuhi, mara ni simu kuamka tu asubuhi kuwa na mawazo mengi. Lakini itabidi mwendeze. Tukianza kuboresha maisha, at the end of the day, sisi ndio wenye tutaenjoy hiyo maisha na sisi ndio tutaishi kwa maisha ambayo iko sawa. So leo tunajifunza mbinu ya kuboresha maisha. So my dear sisters, my dear brother, for those one who have not subscribed, please subscribe to my channel. We are targeting for 100 subscribers. Please tag a friend, like, comment, share. Haya, jambo la kwanza, get better to the right thing. Yani jiboreshe katika mambo mazuri. Kitu ya kwanza, tuko na education. Lazima usome, ujikaze, usome, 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 uende shuleni, usome mpaka uweze kuhitimu. Na unapokuwa pale darasani kusoma, soma, unapofika katika shule ya upili, soma ukiwa na target, ukijua kwamba ninasoma nini na hata masomo yangu ninaenda kufanya nini wapendwa. Tuwache tu kwenda shule, shule ati wanaenda tu kusoma. La, tusowa sutu wapeleka tu shuleni tukijua kwamba wanaenda kusoma nini, wanasomea nini. Saizi kosti nyingi hazina mipango, vitu vingi havina mipango. Vitabu tunasoma, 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 but at the end of the day, kosti mshona. So, jimtoto anapoenda shuleni kusoma, make sure anasomea nini. Kitu kingine, tunafaa kufunza watoto mambo kuhusu shamba. Lazima tujue shamba. Siku hizi tumesahau mambo ya shamba, tumewacha mambo ya shamba. Na shamba ilikuwa inatulisha kuanzia pale wa zamani. Tufundishe watoto wetu kwenda shamba ili hata wanaponenda masomoni, mambo ya masomo isipofaulu, wako na option B. Wako na option B. Mtu anaweza kwenda kupata kupanda nyanya zake, mtu anaweza kupanda maua akapandilia kauza, mtu anaweza kupanda miti akauza, mtu anaweza kufanya aina nyingi ya agriculture na nafaulu katika agriculture. Just maybe sometimes you can do it normally without even learning or doing it, but you can show the key how to do it. Unapata mtu anafaulu hata kama ni mahindi anapanda, anakuwa na mashamba kubwa, anapanda hale mahindi, ana export. So anapata pesa jinsi ya kujihudumu katika maisha. So tuache tu kukatalia kwa masomo peke yake, tuingize ukulima mahali pale. So mtoto wako unapoandaa mtoto wako, muandae kwa kitu kizuri. Get better to a right thing. Yani kujiboresha katika mambo mazuri. Fanya kitu itakuletea faida katika maisha. Tufanye kitu ambacho itatuletea faida katika maisha. Tuache tu kufanya kwa sababu ninafanya, kwa sababu naona fulani akifanya akiwa doctor, niwache nikawasomea udoctor. Kwa sababu naona fulani, hapana, fanya kitu ambacho wewe binafsi inaweza kuenda kukuboresha katika maisha. Tuache kumalizia masaa mengi kujua kwamba ati unajua unajisahau, yani unajisahau, unakosa kujijua. Pointi ya kwanza imekuwa kwamba get better to the right thing. Pointi ya pili, tengeneza mpango bora kwa maisha yako. Tengeneza mpango bora kwa maisha yako. Tuache kuwa tunakaa chini, for example kama mpira. Unaona mpira, unataka kujua mpira, kuna players wangapi, kuna defenders wangapi, kuna goalkeeper wangapi, kuna nani, captain wao ni nani, anapatanga pela kapi kwa mwezi, leo amefunga mabao mawili, ameongeza ngapi. Wewe umekatalia kwa mipango ya wenyewe na umewacha hapo. Tengeneza ratiba ya mpango wako. Tuwache kutengeneza ratiba ya mpango ya watu wengine na wewe yako hauna. Jiulize, nimeamka usubuhi, nimefanya nini? Nimeenda shamba, nimefanya nini? Yani, what have you account for a day? What have you account for a day?
my dear sister and father, we need to account for the day. Let's stop just knowing somebody's life when you're not accounting for your life. Make sure every minute, every hour you account for yourself. You are making life to be better. Unatengeneza ratiba bora kwa ajili katika maisha yako ili maisha iendelee sawa sawa. Tuache kujua simu iko wapi, leo sijaona mvi ya Nigeria, leo ile kipindi ilikuwa inaendaje. Yani unataka kujua ratiba za maisha yao hikini. And for them they are moving, what about you? Tengeneza ratiba juu ya mpango wako. Kitu ya tatu, uwe bora zaidi. Yani tengeneza maisha yako iwe bora zaidi kuliko ya jana. Yani change it. Yani unaona nini? Unajua jana ulipiga hesabu, it was a wrong mathematics. Hizo hesabu ile zilikuwa wrong, unatengeneza leo zinakuwa hesabu ambazo ziko sawa. So tengeneza hesabu zako ziwe sawa. Yani ratiba yako iwe sawa kuliko ya jana. Ya kesho iwe nzuri. Kama wanasema kwamba my life will be better tomorrow. My life will be greater tomorrow. So have that spirit that maisha yako ikuwe bora zaidi ya kesho kuliko ya jana. And that's how life will go. So wapendwa, please, thank you. I want to just give those 4 points as we go on. We should continue learning one by one. So thank you for your watching. Thank you for your viewing. Thank you for sharing. Please share this video. Subscribe to my channel. May God bless you.